Jambo, jambo, jambo. Kwa jina naitwa Mama Simire, Mama Debora. Tuko kusherehe hapa kwa Mama Simire Lipwenti. Nawakaribisha wa Mama de Valere ote wakaribie kusherehe ya Debora. Kwa yote sisahau na sichague kabila, nataka kila yoyote African, karibuni jameni, tuchangie soda, tuchangie bugali ya mtoto. Nashukuru Mungu sana, amenifungua kwa amani na salama. Nashukuru Mungu sana. Karibuni, tuchangie pete ya mtoto Debora. Karibuni. Jamani, tuko kwenye sherehe ya wamama de Valere, na huyu mwenye konaongea hapa ndo presida wa mama de Valere. Sherehe ya leo, tuko kwenye sherehe ya Dasimire, amejifungua mtoto wa kike. Tuko na furaha sana, yaani sijui nitasema aje. Tuko wengi, tunawakaribisha masteti zote, siri zote, mkaribie kwenye sherehe ya mtoto wa Dasimire. Asanteni. Mama de Valere, ya mjambo, ni mie bibi ya papa Isa. Kiona mwingine ni feki. Mimi nyumba ndogo huyo hapa. Ndo mimi mwingine ni feki kabisa. Tuko kusherehe ba mama. Mie ndo mama president mdogo. Najua mama president mkubwa ashaongea, mie ndo wa chini yake. Tuko na sherehe ya Dasimire. Mama de Valere alijifungua mtoto mwanamke. Jamani, state zote tunawakaribisha kwa jina la Yesu. Karibuni jamani, tuko msherehe ya mama de Valere. Mwingine mama de Valere alizaliwa, ndio tunawakaribisha. Karibuni, asante sana. Okay. Jambo ba mama, leo tuna furaha ya mtoto wetu. Tuko kwenye sherehe ya Dasimire, mama de Valere. Yaani tunawakaribisha jamani, karibuni nyie wote. Yaani hatubagui jamani. Ni sherehe ya mama de Valere, karibuni, na wasio wa de Valere tunawakaribisha nyinyi wote. Jamani, mimi naitwa kwa jina Joli, mke wa papa Songo. Ukimwona mwingine jamani ni feki, Jamani, mke wa papa Songo. Ukimwona mwingine ni feki. Asanteni jamani, karibuni kwa jumla. Sawa, sie ni ba mama de Valere. Tuko hapa kwa Dasimire Lipwenti. Tunawakaribisha wakina mama wote wa Bowling Green. Karibu. Ila nataka niongee kiruga. Jamani, karibu watu wa Lipwenti wote, wakina mama wote wa Bowling Green, karibu. Tomumukaribisha muchwe tole Lipwenti wa Dasimire. Abota mwana wa machi tolo yake sherehe yano. Karibu longe, karibu. Ine nikyo bochi wa Luisa Asele, mama na Elombosh. Kwa jina naitwa Rosette, bibi wa papa Patrick Kininga. Seba mama de Valere, tuko hapa. Tuko kusherehekea mama Deni. Nalituzalia mtoto mwanamke tena jina bibi ya baba yangu. Tuko kwenye sherehe yake, lazima tutaenjoy kwa raha zetu. Leo ni leo yani. Karibuni jamani, karibuni. Karibuni sana. Nawapenda. Asanteni. Mama jambo. Nawasalimia sana. Ba mama de Valere, nakuya kusherehe ya Debora. Nampenda sana mtoto wetu mzuri sana. Mama mwenye kilo sana Lipwenti. Na mama ana mama yake ya Fisto. Kama mnaona mwingine mama Fisto ni feke huko.
Huyu njo mama yake ya Fisto number 1. Na wapenda kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Wa mama de Valere mpo? Mpo jamani? Leo naona tumeimisi jamani. Siku ya leo naona ilikuwa siku nzuri kwetu. Hapa anayeongea ni Celine Walolo, mwingine Feki. Leo tupo kwenye sherehe ya Dasmire hapa Lipwenti, karibu na kinaongwa tu hapa njirani. Mama yake Adivine, mama yake Baraka na wengine. Tumekuja kusherehea mtoto wake anayeitwa nani tena? Devora. Jamani mpo? Na amesimama hapa ni kama mwandishi wa habari. Ndo kama hivyo jamani. Kwa hiyo tunakaribisha wote. Hatujabagua urefu ufupi chunusi wala nini. Watu wote tunakaribisha mje kama ifuatavyo. Sawa jamani. Kwa hiyo tunataka kuweka muziki, karibuni karibuni wote. Tena karibuni. Vigeregere jamani. Mbona mnataka kunyamaza? Yeah.
que na viso mon frère. Wasn't I'm ready?
Hey!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mwanza Gusla mamifika. Somos de Santa Cruz, somos de Santa Cruz, somos de Santa Cruz, somos de Santa Cruz.
Capita,
Yeah.